Huzuni ilitanda katika kijiji cha Itivanzou katika kaunti ya Kitui, Kenya, wakati wa shughuli ya kuifukua maiti ya mwanafunzi mmoja aliyeuawa kwenye shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa mapema mwaka huu. Ilibainika kuwa maiti hiyo ilikabidhiwa kimakosa kwa familia isiyokuwa yake, huku maiti halisi ya mwanafunzi huyo ikisalia kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo kwa zaidi ya miezi minne. Baada ya kufukuliwa kwa maiti hiyo, mazishi yalifanyika tena kumzika marehemu Filomena Kasioka, huku mwili uliofukuliwa unaodhaniwa kuwa wa mwanafunzi Rispa Kasioka ukisafirishwa hadi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Mwingi, ambako utafanyiwa uchunguzi wa kina wa DNA na kisha kukabidhiwa kwa familia yake. Singependa kutoa uhakika kwa kuwa ni nani angelaumiwa, manake kule tulikuwa tuatoa mwili kwa mochari. Daktari ama wale waliohusika wangehakikisha kuwa mwili ni wanani. Sisi hatuwezi kukosoa ni nani. Kama sisi sote wazazi tumepitia jambo ngumu, na kwa kweli ni jambo zito, na si mapenzi yetu hilo jambo litendeke, lakini Mungu atupe kustahimili kwa haya yote tumepitia, na tujue ya kuwa haya yote yalikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. For now we are sure by all means that the person we are laying in the grave is our own daughter.